Hii ni mtego wa shetani. Shetani eko tuna mitego anayotega, na katika kutega kwake shetani, kitu wanafanya ni kujigeuza tu, kwa sababu na shetani anajua, hata na mapepo zake, watu ambao wanajua ya kusema kwamba huyu mtu nikimwendea kwa njia ya giza, nikimwendea kwa majini, nikimwendea kwa uchawi, kwa ulozi, nikimwendea kwa nguvu za giza, sitapata nafasi. Nikisema kumwendea kwa kila njia yote ya giza, sitapata nafasi. Mwasikia mtumishi? So, na kwa sababu ya hiyo shetani anaangalia, anasema huyu mtu bakuwa ni mnase vizuri, ni mnase vizuri, acha nifanye nini? Anajigeuza. Wakati anapojigeuza, anajigeuza kama malaika wa nuru, na kule kujigeuza anajifunza udhaifu wako ni mahali gani ambapo ni rahisi ya kukata connection yako na Mungu. Na wakati ambapo shetani anaona hilo jambo, anasema wow, nipange watu. Shetani, kumbuka, shetani anatumia watu. Shetani anaweza panda mbegu ndani ya moyo wako, ndani ya fikira zako, au ndani ya ufahamu, ndani ya akili yako. Shetani anaweza panda mbegu, lakini kwa sababu unajua, unatambua mawazo haya nia hii sio nia ya Mungu, unaiombea, unaibadilisha. Wakati ambapo inabadilika, shetani anasema kwa hiyo anashindwa, nifanyeje? Anatafuta mtu. Wakati anatafuta mtu, anamwingia yule mtu anakuja, anasema maneno. Kumbuka kitabu cha Yakobo inasema tuwe wepesi wa kusikia, lakini tusiwe wepesi wa kusema wala kukasirika. Sio mwajifunza kitu. So wakati ambapo hasira inakuingia kwa maneno wanayosema, kwa vitu unavyopitia, kitu cha kwanza kinachofanyika wakati ambapo nakasirika, yale maneno yanautawala moyo wako, yale maneno yanachoma moyo wako, inafunga connection yako na Mungu. Wengi watumishi wanasema naacha kwanza nipumzike. Ndipo naona wengine wanaacha kusoma neno, wengine wanaacha kuomba, wengine wanaacha kufanya huduma. Why? Wamewakasirikisha. Kwa sababu ukiwa na hasira ndani yako, hautakuwa na nguvu ya kuomba. Wakati ambapo utapenda uombe, kwa sababu ya ile hasira itautesa moyo wako. Utatamani kuacha kazi ya Mungu, utatamani kufa, utatamani kujifanya mambo yasiyowezekana, vitu vya hatari kabisa. Na wakati shetani anafanya hivyo, anamaliza kazi yake na anakuacha. Na wakati baraka ya Mungu inakuja, inakukuta uko kwenye hasira, inakuja na kuona misingi yako inaharibika. Kwa sababu ya ile hasira, unamkaribisha shetani na Mungu apati nafasi. Na ndio maana acha nikwambie mtumishi wa Mungu, kama kuna kitu shetani huwa anapitia kupitia watu wengine kwa ajili yetu, shetani huwa anatumia maneno. Kuna silaha ya macho na kuna silaha ya masikio. Silaha ya macho ni vitu tunavyokuona kwa macho ya nyama, lakini hiyo njia si njia ambayo shetani huwa anatumia sana. Njia ambayo shetani huwa anatumia sana ni maneno. Na ndio maana na Yesu alimkemea Petro akamwambia, toka hapa,
toka mbele yangu, rudi nyuma ewe shetani. Why? Kwa maneno aliyosema ilikuwa ni shetani ndani yake. Tusipokuwa makini, tusipokuwa na ufahamu wa rohoni, itafika mahali ambapo tutavunjika na kukata tamaa. Shetani anajua anatumika kwa ila. Shetani ana na manjia yengine anaozatumikisha. Anatumia ujanja wa kupotosha, ujanja wa maneno. Ndio maana hata ukipita wakati mgumu namna gani, hata ukisikia maneno, huyu alisema hivi, huyu alifanya, maneno mangapi yanayoinuka dhidi yako, anayosema dhidi yako, mtumishi, piga magoti, ikemea hayo maneno. Ukiona tu maneno mabaya unayosikia kwa watu inauchoma moyo wako, angalia kwenye kitabu cha Isaya. Ndio maana napenda maandiko matakatifu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya 54 ukisoma ile 17 nasema hivi, silaha zote zilizotengenezwa kwa kukuzuru wewe hazitafaa kwa kitu chochote. Mtu akikushitaki utamshinda. Hiyo ndiyo haki niliyowapangia watumishi wangu, hizo ndizo haki nilizowahakikishia, ni ujumbe wa Yawe. Sasa kwenye translation nyingine inasema, na kila ulimi utakayoinuka kwa ajili yako utahukumu kuwa bure. Yani, wakati maneno inapoinuka kwa ajili yako, sio wakati wa wewe kukasirika, sio wakati wa wewe kuchomwa, sio wakati wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kutoa maneno ya kupinga yale uliyosikia. Tunaendana? Lakini wakati ambapo unasikia maneno, ni wakati na wewe wa kutoa maneno, wakati wa kutangaza na wakati wa kuamuru kwa kusema imeandikwa. Hata kama balisema nini, vitu vingapi, omba ya pili, sema kwa kinywa chako, tamka kwa ulimi wako, na katai maneno. Na yani mishale yoyote inayotupiwa kwa maneno, kwa vitu vyote, wakati ambapo utasikia kitu kinaanza kukuchoma moyo, kinaanza kukatisha tamaa, angalia Elia alivunjika moyo kwa maneno ya Yezebeli, akatamani kufa. Lakini ukiangalia watu wengine waliposikia habari, walipiga magoti mbele ya Bwana, wakasema, Baba, ona, kuna mtumishi mmoja hivi alinunua barua mbele ya madhabahu ya Bwana, akasema wamesema hivi. Na wengine walienda kutamka mbele za Bwana, na wakaigeuza yale maneno katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ile maneno ni silaha, ni mishale. So tusipokuwa uangalifu, tusipokuwa makini katika kusikia tunakosikia, tusipoangalilia vizuri, tutavunjika moyo na tutakata tamaa.